Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best. Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Leo imekuwa ni siku nzuri ya kipekee. Tumekuja hapa, kuna jambo ambalo lilikuwa linaendelea. Tuko na ndugu yetu Sanecha Kiroboto. Atatuambia ni kwanza siku ya leo kwa kuna jambo gani, lakini pia tutaweza kufahamu vitu vingi zaidi kuelekea siku ya tarehe 28 ambayo ataidadavua vizuri yeye mwenyewe Sanecha Kiroboto. Heshima yako blaza. Bwana poa, vipi ndugu yangu? Safi, kwema? Kwema kabisa. Sawa. Maisha yanaendeje? Maisha yanaenda hivyo mdogo. Sawa. Tungependa uambie Tanzania siku ya leo kuna kitu gani kiwa kinaendelea hapa? Leo ni press conference ya show yetu ambayo inakuja ya wakongwe. Kuna show inafanyika hapa France ya Lance ambayo imeandaliwa na Dewaka na France ya Lance wenyewe wakiwa partner na Wasafi Media. Hii ni kwa ajili ya kuheshimisha wakongwe ambao tulikuwa tumefanya muziki nyuma, tulifanya vizuri. Kwa hiyo Dewaka walifanya hili kwa sababu wanataka kuheshimisha watu ambao wakongwe, ili watu ambao wameshatoka sasa hivi, wasanii wachanga wapate kujua, na pamoja na raia wengine, mashabiki wengine ambao ni wapya wapate kujua wakongwe hawa ni wakongwe walifanya vitu gani siku za nyuma ambao mpaka sasa hivi bado wapo hai na wanafanya muziki. Kwa hiyo hii ni azma yao kubwa, na ndio maana umetoona hapa kuna press conference hapa France Lance. Sawa. Na msanii wa kwanza ni wewe tarehe 28. Wasanii wengine tayari washafanya, kama walianza na Duty Sax, wakaja na TID. Mimi nasema ni msanii wa tatu. Hii ni program ambayo itakuwa inaendelea na nadhani kila mwaka. Lakini kila mwezi wanakuwa wanaleta msanii mwingine. Kwa hiyo kwa kizazi changu mimi TID Duli nadhani ni wale ambao tumeanza pamoja. Kwa hiyo watafuata wengine, wapo wengi tu ambao tulikuwa wote pamoja na wengi walifanya vizuri. Sawa. Tarehe 28 umewaandalia nini sasa watu ambao watakuja? Tarehe 28 ni hakuna kulala. Mtu chukua na nani mswaki kabisa, na dawa mswaki. Huko tunaruka, tunakaa vizuri, tunaelimishana. Alafu basi kitu kikubwa ni burudani. Wamuone mkongwe ambaye hajawahi kutumia live band, ya sasa anatumia live band. Mkongwe ambaye hajawahi kutumia live band sasa anatumia live band, na wamuone akiwa kwenye live band anakuwa mtamu kiasi gani. Washazoea kuona mtamu nikiwa kwenye Diamond Jubilee huko ninapofanya yale mashow natumia CD. Sasa waje wanione live jinsi muziki ndio wajua kama muziki umetoka kwenye damu. Hapo nakuja kuwafundisha kitu fulani hivi amazing. Utalia sana. Hii sauti sione na sikolomagi mimi. Wali mende mchuzi funza. Kwa nini mkongo umeamua tarehe 28 utumie live band? Nimeamua kwa sababu hii ni international level. International level hii inaenda duniani. Mara nyingi angalia muziki mingi inafanyika Ulaya, mara nyingi wanatumia live kama ushawahi kuangalia hiyo muziki. Kwa hiyo hii inakuja, ina maana hii show inaenda mbele. Hii inatangaza muziki wa Bongo, inaenda mbali zaidi. Ndio maana unaona hii ni live lazima. Alafu na pia kuonyesha umahiri wa msanii mkongwe kupiga live band pia. Watu sio lazima bendi kama Sikinde nini. Hapana, hata muziki wetu wa hip hop na Bongo Flavor bendi inaingia vile kwa sababu drums machine zile vinanda vile upigaji tu. Of course. Juma ni miongoni mwa wasanii ambao akiingia jukwani vibe linakuwa kubwa sana. Ni miongoni mwa wasanii ambaye kwa kiasi kikubwa umekuwa na nguvu ya kuamsha mashabiki wanavyokuwa jukwani. Unahisi ile vibe ya Juma ya miaka kadhaa nyuma na kuelekea tarehe 28 hiyo vibe unahisi itakuwa zaidi ama itakuwa ni kiwango kile? Hii inaenda international zaidi. Kwa sababu ujue hii unavyokuambia international, kwanza watakuja watu wengi sana kutoka nchi za nje. Ushiji unanielewa. Usichukulie hivi sasa hivi hapa tunavyoongea unaweza kuona kama kimchekea. Hichi ni kitu kikubwa sana. Sio ile kusema kwamba labda tungapeleka uwanja taifa. Huu ndo kwanza mwanzo unaanza. Kama umemsikia mkurugenzi alivyoongea hapa na nini Mr. Mzee Jongo alivyoongea. Amekwambia kwamba hii ndo kwanza tumeanza. Na tutapokwenda kadri siku inavyozidi kwenda huko mbeleni itakuja All Stars. All Stars ina maana wote ambao tumeperform hapa.
tuna perform hapa, tutakuwa wote kwa pamoja, itakuwa kitu fulani kama fiesta fulani hivi. Nimetolea mfano tu na kitu kama hicho, unaelewa? Kwa hiyo huu ni mwanzo kama alivyosema mheshimiwa. Kwa hiyo tutarajie vitu vizuri mbeleni vinakuja, lakini kila mwaka kitakufanyika kitu kikubwa zaidi. Lakini hii ni mwezi kwa mwezi mpaka mwaka unaisha. Ipo hivyo. Heshima ya wakongwe. Unahisi heshima ambayo mnapewa wakongwe ni iko chini ya kiwango au ni iko sahihi kwa kazi kubwa ambayo mliifanya kipindi chote hicho? Siwezi kuzungumzia sana kwamba si heshima tunapewa vipi. Unajua mimi hujui sifuatiliagi sana hivyo vitu babulai. Yeah. Isipokuwa siwezi kusema kwamba napewa heshima au sipewi heshima. Mimi nachofahamu kwamba kitu kama hichi ndio kinaleta heshima sasa. Hichi ndio hata ukizungumzia tunapewa heshima ni kweli sasa. Kwa sababu watu wamejitokeza kudhamini kitu kama hichi. Kuna maono, watu wana maono ya mbali. Unajua mtu mwingine kama una muziki sana anaanza kutema macho tu pembeni. Akaona kama sio kazi, labda sio ajira. Muziki jamani ni ajira. Hata kama kuna watoto wenu mijitu mingine haina elimu, ambie kama wanajua muziki, waingie kwenye muziki utawasaidia. Mradi wapende muziki wao, wapende kazi. Ni kazi kama kazi nyingine tu. Ndio hivyo bwana. Mimi naona hii safari hii kwa kutumia Dewaka pamoja na France Lance pamoja na Wasafi, kitu kizuri kimefanyika na nina imani kabisa mambo yatakuwa mazuri sana kwa wasanii wengine, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda wanakuja wasanii wengine wapya nao pia watakuwa wakongwe vile vile kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo ni mfano wa kuwasimisha wasanii wakongwe. Yeah, kitu kizuri sana, jambo zuri. Karibu wako na Mheshimiwa Sugu ukoje? Sugu ni blaza, yeye ndo alianzisha, nadhani Bongo Flava za kwanza ni yeye. Blaza, mimi niko shule ya msingi namsikia anaimba. Na nilikuwa nikimfuatilia sana. Hakuna msanii kwa namba moja kama yeye. Ndio akafuata kina Professor J, wengine tukafuata. Unaelewa? Ni vitu kama hivyo. Sawa, kwa hiki kitu ambacho amekianzisha, wewe unalipi la kumwambia? Mimi nampa moyo, nampa big up sana kwa sababu huyu ni kiongozi. Siwezi kushangaa. Ndio maana nikakwambia mimi namjua toka niko shule ya msingi. Ana perform nyimbo zake za kwanza. Namjua vizuri tu. Kwa hiyo ni mkongwe ambaye anaelewa kila kitu. Na ndio maana umeona hata serikalini ameweza kuingia. Ndio maana umeona amekuwa mabilikosha kwa mpaka na mbunge. Ukiona kitu kama hicho ujue sio mtoto mdogo. Ni mtu aliyokomaa, hata ili swala lake ameshasafiri sana, kashaishi sana mbele. Usimuone hivi ndio una simple. Siku zote tajiri anakuwa simple tu. Sio lazima kwa 5 bullet. Of course. Msanii mkongwe anatakiwa awe amedumu kwa muda gani kwenye game? Msanii mkongwe. Mkongwe si yule ambaye alifanya kazi nyingi na matamasha mengi. Tunahesabu ukongwe kupitia miaka. Miaka haiwezi kusema miaka mingapi. Miaka. Ukishasema miaka ina maana miaka mingi hiyo. Inaweza kufika 10 na kuendelea. Sawa. Diamond Platinum, Harmonize, tunawaingiza kwa kwenye kundi la wasanii wa Kongo? Hapana. Wale bado. Wakongo bado sana. Sasa mimi muziki nimeanza mwaka 92. Yeye Diamond ameanza muziki au nani Harmonize lini ameanza? Au alikuwa hajatoka? Wale ni wadogo. Bado kidogo, yani bado. Wale katika kategori sasa hivi wanatakiwa waweke. Umeelewa? Wanatakiwa sasa hivi waweke katika kategori. Wagombanie tunzo mpya. Sasa wakongwe walioandaa wamekosea kwa sababu lazima mkongwe awepo. Waweke wakongwe kama 3 4 wagombanie tuzo ya mkongwe. Mimi nafikiri ni hivyo tu. Okay. Kwanza namjua vizuri tu. Kwa hiyo ni mkongwe ambaye anaelewa kila kitu. Na ndio maana umeona hata serikalini ameweza kuingia. Ndio maana umeona amekuwa mabilikosha kwa mpaka na mbunge. Ukiona kitu kama hicho ujue sio mtoto mdogo. Ni mtu aliyokomaa, hata ili swala lake ameshasafiri sana, kashaishi sana mbele. Usimuone hivi ndio una simple. Siku zote tajiri anakuwa simple tu. Sio lazima kwa 5 bullet. Of course. Msanii mkongwe anatakiwa awe amedumu kwa muda gani kwenye game? Msanii mkongwe si yule ambaye alifanya kazi nyingi na matamasha mengi. Tunahesabu ukongwe kupitia miaka. Miaka haiwezi kusema miaka mingapi. Miaka. Ukishasema miaka ina maana miaka mingi hiyo. Inaweza kufika 10 na kuendelea. Sawa. Diamond Platinum, Harmonize, tunawaingiza kwa kwenye kundi la wasanii wa Kongo? Hapana. Wale bado.
Wakongo bado sana. Sasa mimi muziki nimeanza mwaka 92. Yeye Diamond ameanza muziki au nani Harmonize lini ameanza? Au walikuwa hajatoka? Wale ndio wadogo. Bado kidogo, yani bado. Wale katika kategori sasa hivi wanatakiwa waweke. Umeelewa? Wanatakiwa sasa hivi waweke katika kategori. Wagombanie tunzo mpya. Sasa wakongwe walioandaa wamekosea kwa sababu lazima mkongwe awepo. Waweke wakongwe kama 3 4 wagombanie tunzo ya mkongwe.